waandishi wa habari, ifuatayo ni mrejesho wa usikilizwaji wa mashauri na mashauri ya mgawanyo wa mali na shughuli za kisiasa katika kesi namba 8323 ya mwaka 2025. Itakumbuka kwamba mnamo mwezi wa 5 2025 Saidi Isa Mohamed na wenzake walifungua kesi namba 8323 ya mwaka 2025 dhidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, bodi ya wadhamini pamoja na katibu mkuu. Kwa kwanza na utangulizi wetu, ndugu viongozi na wanachama wa chama cha Chadema, mtakumbuka kwamba mnamo mwezi Aprili 2025 wadau hapo juu walifungua shauri la madai namba 8323 kama nilivyokwisha kusema la mwaka 2025, na walifungua shauri la madai hilo katika Mahakama Kuu ya Tanzania masjala ndogo ya Dar es Salaam, na maombi madogo namba 8960. Haya yalikuwa ni maombi madogo ya zuio, ambapo mnamo tarehe 10 mwezi wa 6 2025 Mahakama Kuu ilitoa zuio la muda kuzuia matumizi ya mali na shughuli za kisiasa hadi shauri la msingi litakaposikilizwa na kutolewa maamuzi na mahakama. Aidha, wakati shauri likiwa linasubiri maamuzi madogo juu ya mapingamizi yaliyotolewa na wajibu maombi, yani bodi na katibu mkuu, ilifunguliwa shauri dogo jipya na mwenyekiti wetu wa chama ndugu Tundu Antipas Lissu, akiomba pamoja na mambo mengine aliomba kuunganishwa kwenye shauri la msingi ambalo ni namba 8323 la mwaka 2025. Sasa taarifa ya mashauri haya ni kama ifuatavyo. Mnamo tarehe 17 mwezi wa 2 2026 shauri dogo tajwa hapo juu, yani shauri dogo ambalo lilifunguliwa na Mheshimiwa Tundu Lissu, shauri namba 28922 la mwaka 2025 liliitwa na lilipangwa kwa ajili ya kutajwa, na hapo juu lisikilizwa mapingamizi ya awali, na maamuzi ya mapingamizi hayo yalipangwa kutolewa maamuzi leo tarehe 3 mwezi wa 3 2026. Sasa leo ilikuwa ni siku ya kesi hiyo tulipokwenda mahakamani, na baada ya kufika mahakamani, mahakama imetoa maamuzi yake juu ya mapingamizi hayo, na kwa ajili ya kutajwa na mbele ikiwa mbele ya Mahakama Kuu masjala ndogo ya Mahakama Kuu ya Dar es Salaam, tunapenda kuwataarifu kwamba leo hii asubuhi Mahakama Kuu imeyakataa mapingamizi yetu. Tuliweka mapingamizi, mojawapo ya mapingamizi tusema kwamba hana miguu ya kusimamia mahakamani, na ndipo leo sasa mahakama imetoa maamuzi, imeyatupilia mbali mapingamizi yetu. Kwa muktadha huo, shauri hilo dogo la Tundu Lissu litasikilizwa siku ya Ijumaa tarehe 6 Machi 2026 saa 3 asubuhi. Wakati huo huo, kesi ya msingi itatajwa siku hiyo hiyo. Kesi ya msingi, yani kesi namba 8323 ya mwaka 2025. Wito kwa viongozi na wanachama kwa ujumla. Tunapenda kutoa wito kwa viongozi na wanachama wote kwa ujumla kufuatia mwenendo wa mashauri haya mbele ya Mahakama Kuu Dar es Salaam. Aidha, tunapenda kuwakumbusha pia shughuli za kisiasa za chama na matumizi ya mali zimezuiliwa kwa muda hadi shauri la msingi litakaposikilizwa na kutolewa maamuzi. Ni rai yetu kwamba kwa ajili ya kuheshimu utawala wa sheria, tumeshangazwa na baadhi ya viongozi na wanachama wa Chadema kupanga kutangaza na kuandaa makongamano na mikutano ya kisiasa kipindi hiki ambacho masuala hayo yamezuiliwa kwa amri ya mahakama iliyotolewa tarehe 10 Juni mwaka 2025 hadi kesi ya msingi itakaposikilizwa na kutolewa maamuzi. Ni kweli kwamba zuio la mahakama halijazuia mikutano na makongamano ya kitaifa kama siku ya wanawake duniani au siku ya uhuru,
siku ya malaria, pengine ni siku ya wanawake kama ipo, lakini maadhimisho hayo yanafanyika kwa mwamvuli wa chama husika, basi wahusika watakuwa wanadharau amri halali ya zuio hilo la mahakama. Ndugu waandishi wa habari na wanachama wa Chadema, imekuwepo dhana kwamba shauri hili ni shauri lililotolewa na kikundi cha watu wachache, lakini ukweli ni kwamba katika shauri hili wapo viongozi waandamizi wa chama na wafuasi wengine wenye nia ya kuona chama kinakuwa mikononi mwa wanachama wengi walioko hadi ngazi za chini kabisa, na si kumilikiwa na kikundi cha watu wachache walioko katika ngazi za chini. Lengo la mashauri haya yanalenga kuleta uwiano sawa au uwiano sawia wa mgawanyo wa mali na ushiriki wa shughuli za chama baina ya Tanzania bara na Tanzania Zanzibar, na kuhakikisha kwamba rasilimali za chama zinatumika kwa maslahi mapana ya chama na viongozi wake, hasa wa ngazi za chini na wanachama wote kwa ujumla. Huko mbeleni, shauri hili litakapokuja kusikilizwa, viongozi na wanachama watashangaa kwa namna gani mali na rasilimali za chama zinavyotumiwa na kufujwa na vikundi vya watu wachache, kuanzia ruzuku ya chama, majumba, magari, pikipiki na michango ya wanachama na wahisani kutoka ndani na nje ya nchi. Hitimisho, tunaomba wanachama kuendelea kuwa watulivu wakati tunasubiri maamuzi ya mahakama. Ni wito wetu pia kwa mahakama inayosikiliza mashauri haya kuyaita na kuyasikiliza kwa wakati mwafaka na kuyatolea maamuzi ili haki iweze kutendeka kwa pande zote mbili. Kwa ufupi, hiyo ndio taarifa yetu ambayo tunaomba kuiwasilisha. Taarifa meza ya maandishi. Asante. Labda tukianza na lile swali ambalo alianza kuhusiana na ukomo wa ile amri anayosema, je, inasadika kwamba ile amri imekoma ya iliyotolewa ya zuio. Tunasema ile amri haijakoma, ile amri inaendelea. Hata ukisoma ile amri ya mahakama inasema until final determination, maana yake mpaka kesi ya msingi itakaposikilizwa na kutolewa maamuzi. Na mpaka sasa kesi ya msingi hata hatujaigusa kabisa, sababu kama unavyoona, kama tulivyoeleza kwamba kuna maombi mbalimbali yameletwa, lakini pia ukisoma kwenye kifungu cha sheria cha 105 cha sheria ya mwenendo wa mashauri ya madai mahakamani, yani sura ya 33 iliyofanywa marejeo mwaka 2023, mahakama ina inherent power, yani ina mamlaka yake ambayo kwa kutumia pia order 37 ruru 1 na ruru 2, mahakama imetoa hiyo amri na ikasema mpaka kesi ya msingi itakaposikilizwa. Sasa kusema kwamba zuio limekoma kwa sababu si namna gani, hapana, itakuwa ni kupotosha jamii na kupotosha sheria. Lakini jaji yuko specific na mahakama imesema kwamba mpaka kesi ya msingi itakaposikilizwa na kutolewa maamuzi. Sasa kesi ya msingi bado inaendelea, hatujaifika. Kwa hivyo bado zuio linaendelea. Asanteni. Sisi ndio tukaa tena ni wajibu maombi, kwa sababu yeye ndio muombaji, alafu sisi tukaa ni wajibu maombi. Sasa tukaweka pingamizi moja hapo, pingamizi tukasema hana miguu, alafu lingine tukasema kwamba hati yake ya kiapo haikuwa nzuri kisheria. Sasa hayo mapingamizi yalisikilizwa na Mahakama Kuu Masjala ndogo ya Dar es Salaam, na leo hii yalikuwa yanatolewa maamuzi, ili kwamba kama mapingamizi yatatupiliwa mbali, tutakwenda sasa kusikiliza hilo ombi lenyewe la yeye kuomba aunganishwe kwenye kesi ya msingi. Lakini kama yasingetupiliwa mbali, maana yake huu ungekuwa ni mwisho. Sasa kwa sababu mapingamizi yetu sisi yametupiliwa mbali, yameonekana hayana mashiko kisheria, kwa hiyo mheshimiwa jaji kwa busara zake ameyatupilia mbali. Na kwa hivyo sasa Ijumaa ndio tunakwenda kusikiliza hilo ombi la Tundu Lissu la kuomba aingie kwenye kesi ya msingi.
Kwa hiyo ombi lake ndio linakwenda kusikilizwa, nalo likisikilizwa litatolewa maamuzi na Mahakama Kuu Masjala ndogo ya Dar es Salaam, na mahakama itasema sasa kulingana na mamlaka iliyonayo kwamba je, aingie au asiingie. Huku hatuwezi kujua kwa sababu ni kazi ya mahakama.